Kwingineko, watu wawili wanaodaiwa kukamatwa na vilipuzi nje ya nyumba ya mwanasiasa na mfanyabiashara Jimmy Wanjigi huko Muthaiga watasalia korokoroni kwa siku saba zaidi kuruhusu maafisa wa usalama kukamilisha uchunguzi dhidi yao. Mahakama imesema kuwa kuna sababu za kutosha za kuwapa polisi muda wa kukamilisha uchunguzi dhidi yao. Wawili hao, Duncan Odhiambo na Calvin Ocheng, hata hivyo wamepinga uamuzi huo wakisema hakukuwa na sababu za kutaka wao kuendelea kuzuiliwa. Wakili Willis Ocheno ametaka wawili hao kuachiliwa akisema kuwa vilipuzi vinavyodaiwa kupatikana vilikuwa katika boma la Wanjigi na kwamba ni Wanjigi anayepaswa kukabiliwa na kesi na wala sio washukiwa hao wawili. Wakili huyo ameongeza kuwa hakuna wana ushahidi wa kuonyesha maafisa wa usalama ndio waliweka vilipuzi nyumbani kwa mwanasiasa huyo.